Makundi mbalimbali ya walemavu katika kaunti ya Bomet sasa yanataka serikali ichunguze matumizi ya pesa za hazina ya NGAF, wakihofia ufujaji wa pesa hizo. Hii ni baada ya makundi kadhaa kuorodheshwa kunufaika na miradi hiyo ilihali kwamba hawakupata pesa hizo. Aaron Kipkoech anatuarifu zaidi kutoka kaunti nambari 36. Katika ofisi hii ya mwakilishi wa kike wa kaunti ya Bomet, ambapo vikundi hivi vimefika hapa vikiwa na malalamiko tofauti. Tuli apply 500,000 na tuliambiwa ya kwamba tumeapriviwa 280 na tujapata hiyo pesa. Ndio nitakuja leo kuuliza ni nini inaendelea. Ninatoa kwa kipofu. Na mimi ni chairman wa, niko na group naitwa ya Sabtimbiri Disabled Group. Alafu niko na malalamiko kuhusu hiyo ofisi ya mama county. Kwa hiyo ofisi ya mama county tunasikianga tu inapeanwa vitu kwa magroup. Na ukifuatilia hata hizo magroup unakuta wale sio disabled wanapata hizo vitu. Eh? Na ile ingine inapeanwa hizo vitu tumeapply mara kadhaa na tupati hizo. Kama hii group yangu niliapply na sitaipata hiyo kitu. Wengi wao wakisema pesa za mradi huu zimewaweka katika ngoja ngoja zisizo na mwisho. Karibu miaka ameisha na tutapata ripoti yoyote ya hiyo pesa. Na tulikuja leo kuuliza hiyo pesa, alienda wapi hiyo pesa? Ya mimi nikiangalia kwa zile documents mimi nilitengeneza mwenyewe niliwaandikia 300,000. Lakini sasa hii inaonyesha walitumiwa 150,000. So hiyo kwanza ikaanza kunipatia kushuku kidogo. Yaani ilikuwaje wakatumiwa pesa na wakati inafai kuja kwa ofisi wapatiwe check alafu wa sign the three people, ule chairman, treasurer na wa, na huyu mwingine anaitwa na secretary, chairman na treasurer. Wanafaa kukuja kwa ofisi wa sign wapatiwe check. Ama inafaa kufanywa na ile mambo ya women rep anafanya launching. Kwa sababu hiyo ndio kazi yenye anafanya most of times. Sasa sijui iliendaje baka wakatumiwa pesa na mtu. James anadai kuwa alikuwa mfanyakazi katika ofisi ya NGAF ila hakufurahishwa na kile kilichokuwa kikiendelea katika ofisi hii. Unaomba kulipwa alafu unastakiwa. Jambo ambalo lilimfanya kuondoka hata bila mshahara. Nilijiondoa baada ya huyo kula coordinator mpya aliletwa pale na hakuwa anaendana vizuri na ile kama kulipa mshahara, ilianza kuwa ngumu kwake. Na tukishinda nikimuuliza hata tuko sikuwa peke yangu, mimi na mwenye tulikuwa tukifanya kazi pale kabla huko linatampia kukuja, kila wakati tukimuuliza kutulipa ile stipend yenye tunafaa kulipwa kulingana na venye walisikizana, hakuwa anataka kulipa. Alikuwa anabadilika, anakuwa mtu mwenye hasira sana, anadanganya every time, anasema ninakuja next week, nakuja next week, alafu hakuwa ilipa. So venye tuliona, venye mimi ule mwingine bado yupo, but mimi venye niliona mambo yendi venye nafaa na kuna mambo mingi nafanyika, mimi nikajiondoa. Mradi huu wa NGAF ulianzishwa kwenye mfuko wa mwakilishi wa kike kusaidia makundi ya vijana na wanawake. Wale mambo kienda kwa hiyo vizi wapewe heshima kwa hiyo ingine inafaa. Tunashindwa sasa. Kwa nini wale mambo wanatengwa kwa hiyo vizi? Kuna ile watu wa sikiage na waongei. Wakienda kwa hiyo ofisi wapewe ile heshima yao ile inastahili. Kuona mheshimiwa Toto walileta vitu hapo. Wale mambo waliwacho hivyo, unasikia tu mambo, wengine walipata vitu, wengine hawakupata vitu. Mambo ya white face. Waenda hapo wasiwaoni, hatukupata hizo vitu. Tujui sasa pesa iliwepo hapo. Sasa vikundi hivi vinaomba serikali chunguze matumizi ya pesa hizi ili watimiziwe jinsi walivyoahidiwa katika mpangilio wa mradi huu. Tunaomba sasa serikali watuangalie kwa hiyo sahihi. Katika hii kaunti yetu ya Bomet County kwa jumla, walemavu wapewi haki yao kwa ile njia inafaa. Aaron Kipkoech, Runinga Citizen, kutoka kaunti ya Bomet. Aliyekuwa